Hello everyone, it's your favorite car dealer in Kenya, the one and only item, the Cardon. Guys, today we have Toyota Crown. It's a 2017 car. It's a hybrid, by the way. Exterior, it's white in color. Guys, nataka niwaingishe ndani, nionyeshe how beautiful the car is. It's a button start. Mileage pia ni below 100, 77,900. Na sunaona kama hii. This is a leather steering covers. Kisha hapa chini, this is a double steering control. Kisha huku pia, this is a cruise control. Hapa kwa steering control, hapa unaweza shika simu, hapa unaweza kata simu. Kuna sehemu ya kuconnect na Bluetooth huku. Kama unataka kuongeza sauti kupunguza pia. Kisha kitu kingine iko na AC. Ona dashboard hii yote ni full cover. Kuna cup holders hapa. Kisha kuna sehemu nyingine hapa ndogo. Hii unaweka tu vitu vako vidogo vidogo. Kisha hapa unaweza weka connect na Bluetooth ama utakutumia kwa charger. Kama nilivyowaambia gari ni automatic. Kisha another thing. Kitu kingine gari yote si leather seat. Hizi seats ni fabric, Seats ni fabric. Unaweza control seats zako ukazipeleka mbele. Inaitwa seating control. Narudisha nyuma kama hivyo. Sawa, Kitu kingine iko na button door control. Twende nyuma hapa. Unaona, hii cover zote kama nilivyowaambia ni fabric seats. Cup holders ndio hizo. AC pia unapata nyuma. Ngoja tuangalie boot yake. Boot ni kubwa sana, lakini boot, nimekumbuka boot inatumia button. Boot nao ni kubwa sana. Royal Saloon. The price of the car is 3 million, but still negotiable. Number iko kwa bio hapo, anytime, any day. Na jamani, ni gari kama hizi zinapatikana Ballpark Trading. Ballpark Trading iko karibu na KCB Bank, Moi Avenue. Karibuni sana. Thank you so much. Waliongoa kwa siri na wazi. La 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 la.